The 1 billion yenye mlitupatia, nikisimama hapa, lakini nikikuja nikuambie ukigawanya 17 times ni kila mtu, ni kila constituency 40 million, 58 million, 58 million ukiniuliza nikisema hiyo 2.5 ni pesa mingi, lakini tunajengaga madarasa ya gorofa. Kwa hivyo kuna chuma na kuna za moja inakuwaga kitu kama 2.5. hiyo ni madarasa 58 divided by 2.5, madarasa 10 ni 25, kama 20, kama 25 hivi. Hiyo madarasa 25 kama hiyo Komorok South, tayari madarasa hii grade 8 tayari ni madarasa 8. So kama wanaenda junior, hiyo class nyingine ya JSS hii yenye tumesema itakuwa based on primary school, we need 9 more classrooms in that school. Alafu shule zote zetu hapa, kila shule madarasa 5-7. So unapata shule mingi au watoto watajui kwenye tutawapeleka kama hatutaongezewa pesa ya JSS ya madarasa. Watoto wa Nairobi, I can assure you, hawataenda shule. Watasomea wapi? Watasomea wapi? Tayari the overcrowding in classroom iko juu. Hiyo pesa yenye 1 billion mlitupatia, mpaka wa leo wabunge wa Nairobi hawajaiona. Bado inasemekana iko na hatujawahi iona. Leverage naftari, nataka nikushukuru. Huyu Reverend ndiye alikuwa in charge hapa wakati tulianzana na maneno ya hii kanisa. Akanisaidia kidogo tukuomba kura. Alafu tukaenda mazishi na yeye Mukurweini. Najua wenye baba amekuwa huku anajua. Tukaenda mazishi na yeye, kuna kijana wenu alikuwa mshirika wenu. Mtu akaenda kunisomea kusema wanasiasa ni watu wa maongo, ni watu wa uongo, wakati nilikuwa nimesema nitasaidia bibi ya huyo kijana. Your excellency, huyu alinitetea mbele ya watu, akasema hata kama wabunge wengine wanadanganyanga, huyu wetu hadanganyangi. Yeah? Na hapo ndio nilipata hiyo motisha ya kuhakikisha, wacha na mimi nisukume kanisa tufanye nini mpaka tumalize. Na nilisikia vibaya sana wakati ulienda. Nilisikia vibaya. Nilikuwa nataka tukae na wewe kwa sababu hapa najua ile mara alikuja kwa ofisi yangu. Kila saa ofisi ya ti, sasa ulisema nini kanisa? Ulisema nini kanisa? Ile wakati mlikuwa mnakuja na the then Deputy President William Ruto, wakati mlitoka hebu mkakuja Arabi hapa. Huyu alikuwa amenisubua na kunikalia. Sasa kanisa tulisema wakuje saa ine, lakini sababu lazima tumalize kanisa, anasimamisha. Si tulifanya ibada sijui saa 9. Mlisherewa mkakuja saa 9. Kwa hivyo asanti, Mungu akubariki, na nafurahia ile kazi ulinifanyia. I will never forget ile kazi umenifanyia na kunitetea. Asanti sana. Na Bishop, Bishop, before you retire, ukiweza kuongeza yeye madaraka kidogo. Bado ni mzuri. Yes, unajua sasa siwezi sema mwenye tumeletewa atolewe. Ama siwezi sema mwenye amekuja aende turudishiwe yeye. Na badala ya arudi hapa si akae huko kwenye yako aongezewe madaraka kidogo. Hiyo hapo hakuna mtu atakuwa amefinya, si kweli? Kwa hivyo asante sana na Mungu akubariki. Bishop Waweru, hata kama una retire, mimi nataka nikushukuru kwa sababu pia wewe umeshikilia sisi watu wa Nairobi, umeshikilia sisi viongozi, umeshikilia kanisa vizuri. And as you retire, sisi tutakuombea mema, na tuseme hata kama una retire sio kuchoka. Umefanya nini? Umechoka, si unakuja sasa hapa dei ingine? Dei ingine nafikiria tukienda hapo mbele, ukikaa karibu na mkae mkiongea mzuri na our deputy hapa, najua hapo mbele maneno inaweza pia kuwa mzuri, kwa sababu sikuna kuaga na boots, sikuna kuaga na vitu zinakuaga huko.
So mtu anakaaga mzuri ndio na wewe unaenda unaingia mahali unaendelea kutumikia Mungu hata hiyo pande. So mimi nimefurahi. Ya mwisho, Your Excellency. Tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea. Intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa mbele yenu, simu yangu na ya mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikaria and they are not using. Kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati ile serikali nyingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia. Ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima, nimesikia bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah? So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize. Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali pole pole ila wakati ingine. Hata saa hii, naona tu hiyo mtindo ikienda. Naona tu hiyo ikienda. Because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua. Ati mimi inaninyang'anya simu. Naenda na shukua court order. Wanirudishie simu wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo. Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haita angariwa, uyo mwenye amesimamia, Director of Operation. Director of Operation anafaa angariwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata mili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated. Baka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa. Ametupwa kwa dump site. Anatafuta mwili wafanye DNA. Wajue kama mtoto ni wao. Tena diyo hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea. Hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this? Arusi tulikubali. Na mukakuja, mukapata bibi wa pili. Na sisi, tukakubali. Wakati mmepata bibi ya pili, sisi tumekubali. Na tumesema maisha ivaje nini? Iendelee. Lakini haiwezi kuwa, ati tunaleta bibi wa pili, ndio tufukuze mama yetu. Haiwezi kuwa, tunaleta bibi ya pili, ndio tukosee mama yetu heshima. Haiwezekani. Ama inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. So nataka niseme hivi. Nataka niseme to the president. Kimani Ichung'wah ni wewe ulimchagua kama majority leader. Sio sisi tulichagua Kimani Ichung'wah. Mimi ni mbunge na sio mimi nilichagua Kimani Ichung'wah akuwe majority leader kwa bunge. Na wakati umemweka hapo, ulimweka akuwe leader of government business. I need to understand and people want to understand whether the government business ni kuzunguka hii Kenya akitusi deputy president. Whether that is the government business that he was appointed to lead. So, Mr. President, your attack dog is on loose. And it should be tamed. Tuseme, I'm even feeling ashamed
ati kusimama bele, ati mimi ni mbunge, my leader of majority, ati ni yeye sasa watoto wote wanaogea maneno yake vile anajua matusi. Which hii serikali ni gani? Your Excellency, kama hatutabadilisha hii mienendo, kama hatutabadilisha, hata hiyo serikali ingine, ilianza tu hivyo. Sisi wanasiasa tunaonekana tunasahauigi haraka haraka. Sisi maneno yetu kusahau ni haraka haraka. Ilianza tu hivyo, na tukiabua tuende sawa tu. Tutakubali. So, najua nimetumia masaa mingi. Nianze na mama yetu ya Raikipia. Ukuje nikupee dakika mbili, usalimie wananchi. Tupigie Kate wa Ruguru makofi. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, the area MP, Major Don, leaders present here, Right Reverend.